Huku wiki ya kunyonyesha watoto duniani ikifikia tamati hapo jana, akina mama katika kaunti ya Baringo wamepokea mafunzo kuhusu umuhimu wa kunyonyesha watoto, na kama anavyotueleza Brenda Lagat, wengi wao wamekumbatia swala hilo. Huku kauli mbiu ya wiki ya kunyonyesha watoto duniani mwaka huu ikiwa ni kuhamasisha wazazi ili kuwezesha unyonyeshaji wa watoto, akina mama katika kaunti ya Baringo hawakuachwa nyuma, kwani waliandaliwa hafla ambayo lengo lake lilikuwa kuwapa mafunzo maalum kuhusu umuhimu wa unyonyeshaji wa watoto. Every week tunatembeleana, mtoto yako ako hali gani, anasema, na tunaona tu watoto wetu wanaendelea vizuri. Sasa tulikuwa tumeambiwa tukimaliza kutiki hiyo makalenda yenye mmeletewa sahi, tunaitwa ule mama ya kaunti anakuja kugraduate watoto wetu. Sasa wakati anakuja anaona tu ni watoto wenye tumesingatia kulea hawa vizuri. Akina mama katika kaunti hii ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakitumia dawa za kienyeji kwa minajili ya kuwatibu wanao kutokana na magonjwa mbalimbali, sasa wamechukua mkondo mwingine wa kuwanyonyesha watoto, huku wakidai kuwa dawa hizo hazina thamani ya lishe kama yalivyo maziwa ya mama. Sasa hawa mashosho wanaona hatuna haja nawa. Sasa hawa tena pia wanakuja wanatuambia, mbona mpei watoto hiyo dawa? Tunaambia tunafuata maagizo ya daktari. Sasa mtoto hawezi, hata kuna mama aliniletea mimi dawa kwa huyo, lakini hiyo dawa nimepaka iko kwa nyumba tu, sijachemsha hata, lakini mtoto wangu anaendelea vizuri. Kulingana na wataalamu wa masuala ya lishe bora katika kaunti ya Baringo, miradi kama hii imewezeshwa na mipango mbalimbali inayowalenga watoto wachanga. Hata hivyo, wameelezea kuwa kuna mengi yanayohitajika kutekelezwa ili kuwezesha mafanikio ya swala hili. Brenda Lagat, Runinga Citizen.